kama nilivyokuambia mzee, mimi ni mshenga na kijana wetu Mboso yuko tayari kumuoa binti yenu. Anajishughulisha hapa mjini. Mboso, waambie unafanya shughuli gani? Unafanya kazi wapi? Mimi nomba galo. Eh. Ofisi gani? Sisi ya Tirandole. Ni zile ofisi kubwa kubwa pale Mbagala. Lakini pia Mboso ana elimu, na ana elimu yake kubwa tu. Mboso, waeleze wazazi kuhusu elimu yake. Kielimu mimi mjinga. Amesoma, anapenda tu masiara huyu. Pia hali yake ya kiuchumi ni nzuri kwa sababu ana majumba, maisha mazuri. Mboso, waeleze hali yake ya kiuchumi. Hali mbaya. Anapenda tu masiara. Ana kila kitu. Mboso, kuna unachokosa kweli pale. Sina godoro. Pia hali hii atamnunulia baba mkwe gari, nyumba. Au ndiye atanunulia nini? Simu cha kamera. Pia alisema atawanunulia wakwe mashamba, atakuwa anawahudumia, si ndio Mboso? Kanzaje. Atamnunulia mama mkwe, atamfungulia saluni ya kike. Kanzaje. Yako sanke hapa.